Uhali gani ndugu mtazamaji wa BNHVO TV. Leo tunakuletea mada nyingine ya jinsi ya kutumia kalenda kupanga na kuepuka mimba. Kwa majina naitwa Justin Agostini au wengi wanapenda kuniita Kobelo. Ndugu mtazamaji wa BNHVO TV, kutokana na wanawake wengi kutokujua mizunguko yao ya hedhi, hivyo huwawia vigumu kujua ni siku gani akutane na mmewe au aepuke ili kubeba mimba au kutoshika mimba. Ni muhimu sana mwanamke kujua mzunguko wake wa hedhi, ambao mizunguko hiyo ipo ya aina tatu. Hivyo mwanamke anapaswa kutambua mzunguko wake ni upi. Namna ya kuhesabu mzunguko wa hedhi. Ili kujua siku nzuri ya kupata mimba au kuepuka, ni lazima kwanza ujue siku ya kilele. Kwa maana kwamba ujue siku ambayo huitwa siku ya 14. BNHVO TV tunapenda mtambue kuwa wanawake hutofautiana katika swala la urefu wa mzunguko wa hedhi, yani idadi ya siku ya kwanza ya period mpaka hedhi ya pili. Wanawake wengi huangukia kwenye tarehe 22 mpaka tarehe 35. Ingawa wapo walio kawaida wanachukua siku 28, vilevile wengine wana mizunguko miwili, yani mzunguko mfupi na mzunguko mrefu. Hivyo walio na mzunguko mfupi, mathalani wale wenye siku 22, huwa wana kipindi kifupi cha utokaji damu, ndio kusema damu inaweza kukatika ndani ya siku 2. Na hii huwa ni tofauti na mtu mwenye mzunguko wa siku 31 hadi 35, kwani wao huwa na kipindi kirefu cha utoaji damu. Je, unaijua siku ya mimba? Watu wengi huwa wanamchemka katika swala hili la mzunguko wa hedhi na kutambua siku ya mimba ni ipi. Wao hufikiri siku ya mimba ni ile siku ya 14 badala ya dalili za kwanza za damu. Wao huhesabu kuanzia ile siku damu ilipoanza kutoka hadi siku ya 14. Kwa utaratibu huu wengi wanafeli. Hii ni kwa sababu wanawake wana mizunguko tofauti kwa urefu. Hivyo basi BNHVO TV inakuelekeza ili ujue siku ya mimba ni ipi. Kwanza inabidi ujue mzunguko wako ni upi, yani mfupi au mrefu au wa kawaida. Baada ya kujua urefu wa mzunguko wako, chagua pinpoint, yani siku ile ya mwisho, halafu hesabu kurudi nyuma backwards siku 15 kuanzia siku ile ya mwisho, yani siku 15 kuanzia mwisho ndio siku ya mimba. Hapa na maanisha ukishafahamu siku ya 15 kutoka mwisho, hukuwezesha kufahamu siku ya kupata ujauzito. Kwa utaratibu huu, ndugu mtazamaji, utagundua. Karibia wanawake wote au wewe mwenyewe unatumia njia za zamani ambazo huwafaa watu wenye mzunguko wa siku 28 tu. Hivyo nakupa mifano hai jinsi ya kutumia kalenda kwa mizunguko yote. Kwa kwanza na mzunguko wa siku 28, tengeneza kalenda yako ya siku 28, yani hivi. Baada ya kuandaa hesabu kuanzia 28 mpaka siku ya 15 ambayo itaangukia kwenye day ya 14. Sasa hiyo ndiyo siku ya kubeba mimba kwa mwanamke yoyote mwenye mzunguko wa siku 28. Lakini kwa kuwa kipindi cha ovulation kinaanza siku ya 4 hadi ya 5 kabla ya ovulation na humalizika masaa 24 hadi 48. Hivyo unapaswa kujikinga kuanzia tarehe 14 hadi 18 kuepuka mimba. Hii ni kwa sababu mbegu za mwanaume zina uwezo wa kudumu kwa masaa 24 hadi 48 baada ya kujamiana. Ikumbukwe kuwa siku ya kwanza ndio siku ya kwanza kubridi. Mzunguko wa siku 22. Tengeneza kalenda yako ya siku 22. Baada ya kuandaa hesabu kuanzia 22 kurudi nyuma mpaka siku ya 15 ambayo itaangukia kwenye day ya 8. Hivyo siku hiyo ni siku ya hatari kubeba mimba. Ila kwa kuangalia ovulation, inabidi ujikinge kuanzia tarehe 6 hadi 10 kuepuka mimba. Hii ni kwa sababu mbegu za mwanaume zina uwezo wa kudumu kwa muda wa masaa 24 hadi 48. Kumbuka tarehe 1 ndio siku ya kwanza kubridi.
mzunguko wa siku 35. Tengeneza kalenda yako ya siku 35, yani kama hivi. Baada ya kuandaa hesabu kuanzia 35 kurudi nyuma mpaka siku ya 15 ambayo itaangukia kwenye day ya 21. Hivyo hiyo siku ni ya hatari kubeba mimba, ila kutokana na ovulation inabidi uanze kujizuia kuanzia tarehe 19 hadi 23. Kuepuka mimba hii ni kwa sababu mbegu za mwanaume zina uwezo wa kudumu kwa masaa 24 hadi 48 baada ya kujamiana. Mzunguko usio wa kawaida wa siku 15. Mara nyingi watu hawa huwa na mzunguko wa siku 15 hadi 18. Hivyo tengeneza kwanza mzunguko wa siku hizo, kisha anza kuhesabu kuanzia 15 kurudi nyuma mpaka ufike siku 15. Bila shaka itaangukia kwenye day moja. Hivyo siku ya kwanza ya mzunguko wa mwanamke yoyote mwenye mzunguko wa siku 15 ndiyo siku hiyo mimba itaingia, hata wa siku 18 pia. Kumbuka siku ya kwanza ndiyo siku ya kwanza kubleed. Pia ndiyo siku hiyo mwanamke anaweza kupata mimba. Hii inamaanisha kwamba siku ambayo inaharibika lile yai la kwanza, ndiyo siku hiyo hiyo yai la upande wa pili linapevuka na kuwa tayari kurutubisha. Mara nyingi mwanamke wa kundi hili anaweza kupata mimba kama atakutana na mwanaume siku ile anayoanza hedhi, kwani ni siku ambayo yai linaharibika na ndio siku hiyo yai moja linapevuka na kuwa tayari kurutubishwa. Mara nyingi wanawake wa kundi hili huwa hawapati ute wa uzazi ambao wenzao huwa wanapata siku ile yai linapevuka. Wao hupata ute uliochanganyikana na damu kwa kuwa ndio siku yao ya kuanza kubleed. Ni matumaini ya BNHVO TV kuwa umejifunza na kuelewa jinsi ya kupanga kupata mimba au kuepuka mimba. Ndugu mtazamaji, BNHVO TV imeamua kukuletea mada hii ili kupunguza utoaji wa mimba na madhara wanayoyapata wanawake wanaotumia vidonge vya uzazi wa mpango. Hivyo ni vizuri kutumia kalenda ili kuepukana na madhara ya sindano na vidonge vya uzazi wa mpango ambayo ni makubwa. Madhara hayo ni kama vile kupata saratani ya matiti, kwa mgumba na kadhalika. Ndugu mtazamaji wa BNHVO TV, baada ya kusikiliza mada hii, usikose kumtumia rafiki yako au jirani yako ili naye afahamu mbinu hii ya kutumia tarehe au kalenda ili naye aweze kuepukana na mimba zisizotarajiwa. BNHVO TV, twende pamoja.